hata mama yako akikufa lazima utakula. Mimi nakubaliana na ile hali niko nayo saa hii, mtoto wangu ni mgonjwa, but mimi najua Mungu wako atanisaidia. Nataka nishukuru Babu Owino, mbunge wa hapa, governor wa 2027 hii Nairobi. Nataka nishukuru Justina Siokau. Nataka nishukuru Makarena kwa kusimama na mimi jana. Dawa ilikuwa imebadilishwa ya 15,000 na akanibaia jana, tulikuwa na yeye Kenyatta. Nataka nishukuru hao viongozi kwa kusimama na mimi, na ninajua wakati wanasimama na mimi mtoto atapokea uponyaji, kwa sababu anaposimama na mimi hivyo the same time wananiombea. So far Justina ananiombea usiku na mchana. Nataka nimshukuru, na yeye ndiye anaweza kuwa bishop katika nchi yetu ya Kenya, sababu maombi yake nimeona improve kwa mtoto. So nataka niseme hivi, na sitaongea sana. Nataka niseme hivi, mambo ya Mount Kenya, jana niliona walimiti baba na nikawa na uchungu kidogo, na pia nikajihurumia, nikasema kumbe Raila Odinga ako na roho ya utu. Unaweza mtusi leo na kesho ukule na yeye kwa sahani. Nikikumbuka venye watu wa Mount Kenya walifanya Raila Odinga, nikikumbuka venye watu wa Mount Kenya wamefanya Raila Odinga, ati saa hii wameona Raila Odinga ndio the best anaweza unganisha Mount Kenya. Nashangaa sana, nashangaa. Kumbe Raila Odinga ni simba hii Kenya. Raila Odinga alikuwa amesema mambo ya one man one shillings, one vote one shillings, wakakataa, walikataa, wakapinga. Sasa hivi wamesha realize Raila Odinga alikuwa anaongea nini. But baba, sisi hatuwezi kukulipa baba. Raila Odinga, baba wa taifa, baba wa inji, baba wa Afrika, baba wa East Africa, baba Raila Odinga, ile kitu naweza kuambia, Mungu ndiye ako na bahasha yako. Umesaidia Kenya vya kutosha, umesaidia watu wa Mount Kenya vya kutosha, lakini hawakuona. Nataka nishukuru Uhuru Kenyatta kwa kuambia watu wa Mount Kenya, msijaribu nema, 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 nike, nema. Wakasema wewe na mzee muende nyumbani. Sasa hiyo anapitia Uhuru, usiongee. Hao watu wanatudanganya, Kashagwa na Ruto watu wamekosana, ndio tusahau wapitishe finance bill ya 22%. Hatutakubali, hatutakubali. Hiyo ikipita tutakunia state house mapu mingi, mutatuua. Hiyo mambo ya finance bill tunakataa. Mwisho nataka niambie Rigathi Gachagua, wao uko sawa kwa sababu Ruto alisumbuana Uhuru Kenyatta, wao pia msumbue, sumbua yeye kabisa kama mwanaume. Na Ruto akileta mchezo Gachagua, ulikuwa dio, na unajua kazi ya dio ni nini? Unajua kurusha bunduki, chukua pisi weka kwa mfuko, time yeye piga risasi noga yeye, fadhali ukalio hiyo kitu. Hatuwezi kuwa na rais mwenye anatembea tourism kila wakati, ametembea kila wakati, anatembea kila wakati, anatembea. Bwana, enough is enough. Mimi najua mtaongea sana, ati mtoto ni mgonjwa na ninaongea. Hata mama yako akikufa lazima utakula. Hata mtoto wangu akigonjeka haitanizuia kutetea Wakenya. Niko hapa kwa niaba ya Wakenya, na ninaongea kwa niaba ya Kenya, naongea kwa niaba ya maisha ya kawaida ya mtu. Nataka kutoa oda, kuna nyumba pale Riverbank, atuye jamaa ako na pesa sana, ameenda kwa court, hiyo nyumba isiangushwe. Nataka kutoa oda hiyo nyumba ianguke chini haraka haraka iwezekanavyo. Huwezi angusha manyumba za watu ati kwa sababu wewe umejenga ghorofa tano juu. Ni soja mkalenjini. Ati wewe ni soja mkalenjini. Ni soja mkalenjini. Hiyo nyumba iangushwe haraka. Kabisa. Order from above. Order from Jakaranda. Hiyo nyumba ianguke haraka sana. Wenye Ruto aliamua kuangushia watu manyumba, hata hiyo ya mkale ianguke chini. Hatuwezi kubali hiyo nyumba kukaa hapo. Yako na rangi huko kwa barak. Hatuwezi. Hata yako na rangi kwa barak.
Uwezi kuwa na rangi kwa barat. Wakuja ununue nyumba kwa mstuni hapa. Hiyo nyumba ianguke. Na isipoanguka, sisi wenyewe tutapomoa. Sisi wenyewe Jacaranda tutaipomoa. Upende mspende. Tutaipomoa. Nyumba za wengine haziwezi anguka. Nyumba za wengine haziwezi anguka. Atia mtale atia kwa rangi kwa barat. Tutapomoa. Hiyo rangi ya barat hiyo. Peleka kwa nyumba yako. Hiyo nyumba lazima iende chini. Oda. Mimi ndio natoa oda. Leo ndio nimeongea. Na niko na uchungu sana. Nyumba za maskini wa yai zimeangukwa chini. Zote zimeangushwa. Kutoka hivyo pangi huko mpaka Soweto chini. Zote ziko chini. Babu Owino. Hiyo nyumba ianguke chini na raki ya zikadabu. Immediately effect. Yes. From next week. Ikuwa chini. Mara moja. Order from above. Ama hiyo nyumba iko na deal hapo. Order kutoka president wa bunge na mwananchi Jacaranda. Tumesema tukiwa na Jahome. Kama president wa Jacaranda, hiyo nyumba ianguke chini. Isipoanguka wiki moja kisha tutaangusha. Tunaenda. Tutaangusha. Upende mspende. Baka na wamama, watu wote watakusanya na tutakuja tukiletea kule. Hey. Na tuangushe hiyo nyumba. Hata kama ni soja, wewe ni mkalenjini wewe sijui chemoge. Yeah. Utatuona hapo. Lazima ianguke. Lazima ianguke. Ianguke. Nataka niambie Sakaja asubuhi hata kama umepita kwa UDA. Uwezo kuwa governor 2027 hapa Nairobi. Hiyo haiwezekani. Hiyo ni ndoto. Hiyo mambo ya mbwekse, mbwekse, mbwekse. Enda ufanyo kwa nyumba yako mbwekse, mbwekse, mbwekse. Hapa Nairobi hatutaki mambo ya mbwekse. Saita uninanuka. Kila mahali inanuka. Wewe uko tu pale mbwekse, mbwekse. Uko tu TikTok tap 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 tap. Na kunyoa ndevu. Na na kupatia watoto rasta. Nami pia kukusanya takataka. Awakuji, yeah. Ati hakuna malori, yeah. Mtai na nuka, yeah. Sasa wanakusanya ni tunataka tuambia Babu Owino, mbunge wa hapa 2027 vijana wote tuko nyuma yako, yeah. Wewe ndio governor wa hapa, kama Babu Owino ni kijana mdogo na ako tu na MP kiti kidogo, lakini ukimpigia simu hata saa 8 ya usiku, hey. Anachukua simu. Na anajua kupanga kazi. Na anajua kupanga kazi. Na anapanga. Angalia wale wamama wanatembea na Babu Owino. Wote ni wanono. Hey. Angalia Sakaja. Wote wamekonda. Hawakuli. Babu Owino paka ameandikia wamama always. Hey. Na ni mbunge. Tunataka Babu Owino akuja governor. Ndio sisi tutanona. Wewe Sakaja jipange kwenda nyumbani. Nyumbani asubuhi mapema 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 ewe mapema mapema. So mimi nataka nishukuru kwa hayo mambo ya Mount Kenya, mjipange huko. Raila Odinga namalizia kwa ujumbe. Raila Odinga one thing. Raila Odinga.